Naona tuko na changamoto hata nje ya Kenya. Mambo ya ardhi yetu, watu kujaribu kuchukua, kutumia makoti ya dunia, kuchangia kuporomosha nchi yetu. Ni vizuri tuchikane, wakati kama huu mgumu tunashikana. Na tumesema hakuna hata nchi moja, hata ya kijiko ya Kenya, taenda mahali. Naambiwa koti. Ta wengine tunajua hata eneo ingine ilikuwa Kenya zamani. Na sisi hatujasema tunaitaka ya mtu. Tujasema. We are one indivisible nation. And our territorial integrity must be respected. Here at home in the region and beyond. Sawa sawa.